Na mtazamaji, niko na swali kwako. Je, ni miaka mingapi imepita tangu uzuru shule ulikosomea? Katika kaunti ya Mombasa, zaidi ya wanafunzi 30 waliosomea shule ya kitaifa ya wasichana ya Mama Ngina walizuru shule hiyo baada ya miaka 30 ili kusherehekea ufanisi wao maishani. Hata hivyo, kilichowashangaza wanafunzi ni kwa baadhi yao walisafiri kutoka Atlanta, Texas na London ili kuwapa nasaha wanafunzi wenza kama njia tu ya kurudisha insani kwa jamii. Na wanasema hatua hii ni muhimu sana, kwani ushauri na nasaha utawapa wanafunzi hao mwongozo unaofaa. Na vilevile wanapania kuwalipia karo baadhi ya wanafunzi wanaotoka katika familia maskini. Mwanahabari wetu kanda wa pwani Fatma Bugu na mengi. Miaka 30 baada ya kutamatisha masomo yao katika shule ya kitaifa ya wasichana ya Mama Ngina, wanawake hao wamerejea kuwapa nasaha na matumaini ya kulisukuma gurudumu la maisha, hatua ambayo imetajwa kuwa muhimu sana katika kuongoza wanafunzi wasichana. We have managed to come more than 30 of us today to represent the group of class of 94. Just showing up gives a lot of encouragement to our young generation. As we all know, the Gen Zs can, you know, they need that direction. Wengi wao sasa wamejiendeleza kimaisha, baadhi wakiishia kuwa madaktari, wahandisi na hata wafanyabiashara wakubwa, na walitumia fursa hii kuwapa mwongozo kutokana na uwezo na nafasi ili kuwasaidia wanafunzi hawa kwa kuwapa mawaidha kuhusu kozi za vyuo mbalimbali. But also to really encourage them in the sense that they needed to claim their space as women, their opportunities out there, to let them know that hey, anything is possible wherever you are. We've been able to inspire the girls, tell them our journey in very brief words, and we are hoping that what we've been able to say to them has made an impact to them. Na ili kuendeleza masomo, walitoa kompyuta kadhaa pamoja na zawadi nyinginezo ili kuwasaidia wanafunzi katika masomo. Kwao kumaliza shule sio mwisho kuitembelea shule, kwani wahenga wanasema huduma kwa wengine ndio ada ya nyumba lipayo mja kwa chumba chake duniani. Na pia mchama ango hanyili, huenda akawia papo. 30 years is such a long period. Anybody would not just think about coming back, but it's because the school was great for them. Fatma Bugu, NTV, kutoka